Welcome to Zerado Sports TV. Please subscribe. Karibu sana mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa channel ya kupendwa ya Rado Sports TV. Na hii ni draw ya CAF Confederation pamoja na CAF Champions League ambayo inafanyika leo Cairo kuweza kutambua timu ambazo zimeweza kuingia Qatar final, lakini na timu ambazo zitakuwa zimepangiwa kucheza na timu pinzani. Kutoka Afrika Mashariki tunawakilishwa na timu mbili, nikimaanisha Young Africans Yanga pamoja na Simba Sports Club kutoka Tanzania. Lakini vile vile katika ukanda wa Kiarabu kuna Al Ahly, kuna Mamelodi Sundown, lakini vile vile kuna Wydad Casablanca Experience pamoja na Rivers United, bila kumsahau Piramidi ambaye yupo katika upande wa CAF Confederation. Lakini vile vile MC Alger ambaye yupo katika upande wa CAF Confederation. Hivyo ndo timu ambazo zipo katika hatua ya Qatar final au upande wa robo finali. Na leo CAF wanachezesha draw ya kuweza kutambua timu gani na timu gani zinaenda kukutana katika first leg ya kombe la shirikisho pamoja na CAF Champions League. Lakini vile vile na second leg kuanzia tarehe pamoja na kuweza kuleka logistic zote kabisa za kuweza kushindania katika mechi hizi za Qatar final. Yanga pamoja na Simba ni wakilishi pekee kutoka Tanzania, lakini vile vile Pyramid anatokea pale Misri pamoja na Al Ahly kutoka Misri, lakini kuna timu ya South Africa moja tu nikizungumzia Mamelodi Sundown Experience akitoka kule Sudani, lakini vile vile kuna timu ambazo zinatoka kule Morocco, kuna Wydad Casablanca pamoja na Raja Casablanca pia wameweza kumaliza katika nafasi ya kwanza. Na CAF kitu ambacho anakifanya, mshindi wa kwanza anaenda kupangwa na mshindi wa pili katika grupu tofauti, na hayo ndio yale ambayo yanafanyika na CAF inapanga timu kutokana na nguvu, lakini vile vile kutokana na namba ambayo wameishika katika group stage. Na hii inaenda kutoa changamoto kubwa sana kwa timu ambazo zimemaliza katika nafasi ya pili, kwa sababu zitapata nafasi ya kuweza kupangwa na timu kubwa zaidi. Yanga ana possibility ya kuweza kukutana Rivers United, MC Alger, lakini vile vile kukutana na Piramidi. Hiyo ndiyo possibility ya Yanga, lakini possibility ya Simba ni kukutana na Raja Casablanca, Wydad Casablanca pamoja na Mamelodi, bila kumsahau Experience kutoka kule katika nchi ya Sudani. Karibu unaendelea kufuatilia Qatar final ambayo inafanyika, draw ya Qatar final inafanyika kule Egypt.